ninawakuta. Una nini swahiba? Nana siomjua huyu chaombea. Ah! Utakuwa na bonga la photoshoot na Fontech TV ndani ya naeni. Fontech TV? Asiyejua Fontech TV nani? Haya tuambie swahiba. Ninge vitu chini ninayopata kupangia umbea moto moto. Kutakuwa na mahando, mikumbu, shanga, maforodede, da bangili nazo. Yani raha tupu ndani ya Fontech TV tarehe 11 Jumapili inayokuja. Hey, bila kusahau watoto nao watakuwa kupendeza nako. Mbali na kufotolwa, tutajua vifaa vya kitamaduni kama vile mivure, vikapu, vibuyu pamoja na lwalwa. Sema kusaga.